Hello Zizi Lovers, karibuni Zizi TV. Kwa mara nyingine ni mimi Midi na kuja na Call of the Year kwa mwaka 2018. Kampuni ya ambayo inahusika na kutangaza au kuchagua rangi ya mwaka ambayo ni Pantone wamechagua Ultraviolet Purple kama ndo kala ya mwaka 2018. Wameichagua sio long ago, na hii kala ni ile deep purple, sio zile papo ambazo zimepauka, ni ile ambayo imekolea. So katika hii rangi ya mwaka Pantone wameamua kwamba waichagua Ultraviolet. Kwanza huwa wanachagua hizi kala kutokana na ulimwengu unavyoenda, yani kwamba lazima rangi iendane na hali ya kidunia. So hawachagui tu kwa sababu wameamua rangi fulani, hapana. Wakiona kwamba dunia labda inaenda kwenye mambo ya majanga na nini, wanachagua kala ambayo inaenda na hivyo. Ikiwa kwenye happy place, wanachagua the same way. So kwa mwaka 2018 wameona kwamba dunia iko kwenye mambo ya it's very chaotic, kuna majanga mengi kuanzia political, kama vile issue ya Libya ambapo kuna slavery sasa hivi. So wakaamua kwamba papo itaendana na tuseme ya kimajanga zaidi. The world is not in a happy place right now. Msemaji wa kampuni ya Pantone, Lauri Pressman, alisema kwamba kala hii ya mwaka ina communicate for originality, ingenuity and visionary thinking. Kala hii ina play out kwenye mambo mengi, kwenye home design, fashion, art, food, kwa kureflect kutokuishi ndani ya boxi au nje ya boxi, bali kuishi with no box at all. Katika celebrities ambao walikuwa wanapendaga sana hii color purple na walifanya pia vizuri ulimwenguni ni marehemu Prince pamoja na David Bowie, ambao wote walifariki mwaka jana 2016. Na mtu kama Prince alikuwa anapenda purple kuanzia kwenye mavazi. Alikuwa na wimbo pia ambao unaitwa Purple Rain ambao ulifanya vizuri sana worldwide. David Bowie pia alichaguaga hii kala papo kwenye mambo ya glam na vitu kama hivyo. Naomba niwaonyeshe sehemu mbalimbali ambapo unaweza kuincorporate hii kala ya papo. Mfano kwenye weddings unaweza kufanya kwenye decoration, bouquet, hata kwenye outfit yako inaweza, sio lazima iwe face outfit, hata second outfit inaweza kufit, hata kwenye viatu ile flower walls inaweza kufanyika pia, au kwenye cake kwenye wedding inaweza kuwa hivyo. Kwenye fashion kuna madesigner mbalimbali ambao wamefanya walishafanya kwenye fashion week ya mwaka 2018 SS18, walishafanya different collections zenye colors za purple tofauti, utaziona zinapita kwenye screen yako. Alafu pia nyumbani unaweza pia kufanya decor tofauti, unaweza kupiga rangi nyumba yako kwa rangi ya purple, unaweza kufanya picha za ukutani au decor za ukutani zinaweza kuwa pia purple. Wengi wanajiuliza labda ni vigezo gani ambavyo vinaweza kutumika kuchagua rangi, au hii kampuni ilikuwaje wao ndo wanadili na hizi rangi. Hapa Pantone ndo wamekuwa wakijaribu kuleta rangi tofauti za kila mwaka, na wameanza hii kazi tangu mwaka 2000. So kuna rangi tofauti kama Marsala, hiyo greenery ambazo wao walichagua. So guys, 2018 is purple. Kwa mambo mengine kama haya like fashion tips na mambo yote ya fashion in general, kutana na mimi hapa hapa Zizi TV. Yupo Kile ambaye anaongelea mambo usiyoyajua, lakini hapo Shami Mwasha, yeye yupo na lifestyle zaidi. Until next time, bye bye.